Mungu anaelekea kuchoka. Sio kwa sababu Mungu amekosa nguvu, bali kwa sababu amevumilia lakini hatubadiliki. Nimekuja kusema tu kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Hii ni onyo kuwa ingawa hajachoka, lakini hivi karibuni atafanya nini? Siwasiki. Ingawa hajachoka, hivi karibuni atafanya nini? Na kwa hivyo neno la Mungu linasema siku ya leo kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Huu ni muktasari wa mambo kuwa hali ikibakia vivi hivi, Mungu ataacha kutuvumilia. That God is patient with us, but God will not be permanently patient with us. And very soon, God will get fed up with waiting for us. And that's why the message comes to us today, Adventist men and everybody else listening, that God is almost getting tired of waiting for you and me. Mungu anaelekea kufanya nini? Siwasiki. Mungu anaelekea kufanya nini? Huu ni ujumbe wangu. Nifanye matengenezo. Huu ujumbe ni wa nani? Ni wangu. Huu ujumbe ni wa nani? Nifanye matengenezo. Nifanye mabadiliko kwa maisha yangu kwa sababu Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Ikiwa sitafanya mabadiliko katika maisha yangu, huenda Mungu akachoka na mimi, na Mungu akichoka ni hatari sana. Nitasoma mistari ya Biblia muone hatari ya Mungu kuchoka. Lakini kwa sasa nataka mjue kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Siwasiki. Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu anaelekea kuchoka. Ujumbe huu pia ni ujumbe ambao nahitaji kuwapa wengine kwa dharura. Kuwapa kina nani? Wengine. Kuwapa kina nani? Wengine, kwa sababu kuna watu wanapotea dhambini wakifikiria Mungu atangoja siku zote. Mahubiri yamehubiriwa hapa Kapsokwony, na kuna majirani wa kanisa hawajaibatizwa, hawajabadilika. Nenda muambie kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Siwasiki. Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Wanataka crusade ngapi ndio tuwabatize? Tumewafundisha sabato kila wakati. Tumeanzia kitabu cha Mwanzo, Mungu akaumba, siku ya saba ikawa sabato. Kwa hivyo sabato ni siku ya saba. Mumeelewa? Wanasema ndio. Alafu tukaingia kwa mana, Mungu akapeana mana kila siku. Siku ya sita akapeana mara mbili ili sabato wasiende kusanya. Mumeelewa? Wanasema ndio. Tunasema Ezekiel, sabato ni ishara kati ya Mungu na wanadamu. Mumeelewa? Ndio. Isaya 58, musielekeze mguu yenu kuvunja sabato. Mumeelewa? Ndio. Tunaingia Mathayo 28, tunaingia Luka, Marko. Yesu akakufa Ijumaa, akafufuka Jumapili. Na kwa hivyo sabato ni siku ambayo iko katikati ya Ijumaa na Jumapili. Mumeelewa? Ndio. Na sasa uko tayari kubatizwa? Aki nipe muda nifikirie. Mungu anaelekea kufanya nini? Siwasiki watu wa Mungu. Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Huu ni ujumbe unapaswa kupelekewa watu mahali pote. Waambiwe kwamba Mungu anaelekea kuchoka. Ni ujumbe wangu na ni ujumbe wa wengine. Wajue kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Mimi nataka ujiulize, utafanya mabadiliko yepi ukishawishika kuwa Mungu anaelekea kuchoka? Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 3.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 3. Mlango wa 6 mstari wa 3. Kama mpaka saa hizi hujapata mwanzo na ndio ya kwanza kwa Biblia, tukifika Zefania utafanyaje? Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 3, na bado unafungua kabisa. Mwanzo inasema, then the Lord said, my spirit will not contend with humans forever, for they are mortal. Their days will be 120 years. Wanadamu zamani walikuwa wanaishi miaka 900, 700, 800, alafu Mungu akafanya nini? Akachoka. Wacha nianze kwa ajili ya wale bado wako kitabu cha Mambo ya Nyakati wanatafuta mwanzo. Munisikilize. Zamani wanadamu walikuwa wanaishi miaka 700, 800, hata sasa tungekaribisha wachungaji wale wa miaka 900 wasimame wasalimie mkutano, wangesimama kusalimia mkutano. Lakini mnajua kwa nini hatuishi miaka 900? Kwa sababu Mungu alifanya nini? Alichoka. Na akakuja akatangaza akasema kwamba roho wangu hataendelea kushindana na wanadamu siku zote. Nimepunguza kutoka 900 mpaka 120. Na mkiendelea ninaweza kufanya nini tena? Na mnajua alipunguza. Mnajua ama hamjui? Baadaye Daudi alikuja akasema, hey, tukiwa na nguvu ni 70 na nguvu kidogo ikiongelezeka 80, kwa sababu Mungu anafanya nini? Na ndio nimekuja kuambia Adventist men kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Siwasikii. Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu alipunguza miaka ya wanadamu walipochoka na dhambi zao. Mungu ni yule yule, na bado tunatenda dhambi, na ujumbe ndio huu. Tukizidi katika dhambi, Mungu aliyepunguza miaka bado anaweza kufanya nini? Anaweza kupunguza miaka. Kanisa ilinituma kama gambo pale, tunaanzisha university ya nguvu sana. University ya nguvu inaanza pale. Na kama unataka kubahatika kwa hii dunia, kuwa kwa university yenye inaanza. University yenye inaanza mambo yake huwa inateremuka tu, inaenda vizuri. Tunaanza university pale Kamagambo, Migori County. Nikiwa pale, nikaamua wacha niwatembelee watu, nikiwaombea na kuwasalimia na nini. Na nikakuta kwamba ukichunguza wajane ni wengi sana. Wajane ni wengi sana. Mnajua maana ya wajane kuwa wengi? Unajua maana ya wajane kuwa wengi? Inamaanisha wanaume wako wapi? Mimi nauliza, wajane wakiwa wengi wanaume wako wapi? Hiyo point lazima niendelee nayo kweli. Si hiyo point imeisha hapo? Adventist men, kama wajane ni wengi, Adventist men wako wapi sasa ile wajane wanakuwa wengi? Mungu anaelekea kufanya nini? Daniel chapter 5 verse 26 and 30. In Daniel chapter 5, the Bible tells us that there was a man called Belshazzar, and he decided to use the cups that belonged to the temple of God. And a hand came from heaven and wrote on the wall, and wrote mene mene tekel of our sin. And the man trembled and said, what does this mean? And eventually was told that Daniel can come and help you interpret. And the Bible says in Daniel chapter 5 verse 26, that here is what the words mean. Daniel is speaking to King Belshazzar. And he says, mene, God has numbered the days of your reign and brought it to an end. Kwamba Mungu amehesabu siku zako Belshazzar, na amechoka na wewe, ameamua iishe leo.
Yani Mungu alikaa akaitisha faili yako. Akaangalia vile umekuwa ukifanya mambo, akasema wacha hii faili ishie hapa. Huyu akiendelea hivi kanisa ya Mungu itaharibika. Na ndio Danieli anamwambia Belshaza, Mungu ameita faili, amekupima, amechunguza na ameamua kwamba inaisha siku gani? Siwasikii, inaisha siku gani? Inaisha leo. Kwa sababu Mungu amefanya nini? Siwasikii, kwa sababu Mungu amefanya nini? Mungu amechoka. Ndio nilikuja kuambia kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu anaelekea kuchoka. Mungu akachoka na Belshaza. Ukisoma mstari wa 30 inasema, that very night Belshaza king of Babylon was slain. Usiku huo huo ambao Mungu alichoka na yeye, mambo yake ikaisha. Yaani Mungu alimwangalia akiabudu miungu. Na Mungu alijua mambo ya Belshaza, alijua mambo ya Nebukadnezar. Yaani Mungu anamwangalia tu mpaka alipoenda kuleta vikombe. Akamwaga ndani chang'aa na muratina na busaa na kila kitu akaweka na akaanza kunywa na Mungu akafanya nini? Mungu akachoka. Na akatuma mkono kumwambia, nimechoka na wewe. Na akaandika juu akamwambia, mene mene tekel ufarsin, nimechoka. Akasema, hey, hii maneno gani? Daniel akakuja akamwambia, mfalme haya maneno ni mazito, lakini nitakuambia, Mungu amepima vile unaendelea kwa hii kanisa. Mshahara unapata. Akili umesoma. Lakini kanisa haijaifaidika na wewe kuwa ndani. Na sasa Mungu amechoka. Mungu alipochoka na vituko vya dhambi vya Belshaza, alipunguza siku zake na zikaisha usiku huo huo. Mungu akichoka na mimi au wewe, anaweza punguza siku zikaisha leo hata saa hii. Na hakuna penye utampeleka. ICC watampata wapi? Ndio nimekuja kuambia watu wa Mungu kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Belshaza aliendelea kuchokoza Mungu, hakujua kuwa Mungu atachoka na yeye apunguze siku zake. Nimekuja kuambia Adventist men kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Siasa za uongozi kila mwaka wakati wa uchaguzi. Ndio hiyo tunaelekea kuota ya uchaguzi. Ya nini? September, Oktober, November, December. Saile tunachagua wazee wa kanisa na nini na nini. Siasa kali, kali kanisani. Mpaka hata watoto wadogo wanajua kanisa imegawanyika. Nimekuja kuambia kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Siwasikii, Mungu anaelekea kufanya nini? Unangangania kazi ambayo hata ulipwi mshahara. Mpaka inakuwa vita, inaingia kwa magazeti, munafunga kanisa, munaweka nyororo, ati tumekasirika sana. Nimekuja kuambia kwamba, si ati Mungu aoni, lakini jua leo, anaelekea kufanya nini? Anaelekea kuchoka. Mungu anaelekea kuchoka. Kutofuata kanuni ya uongozi wa mihula miwili, kwa sababu ulipeana ploti ya kanisa. Ulipeana plot. Sasa kanisa imejengwa karibu na kwako, wewe ni elder miaka 17. Na kanuni inasema, elder anaserve mihula miwili peke yake. Kama wewe umepitisha mihula miwili, sikia leo kutoka kwa pulpit, wewe ni mwenye dhambi, mtu muovu. Na Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu anaelekea kuchoka. Kupeana plot ndio ifanye wewe ndio ukue elder permanent. Kanisa ina discuss kitu, alafu wewe unainua mkono baadaye na kupeleka mambo yote opposite. Na kwa sababu mchango wewe ndio ulitoa mchanga, nyumba wewe ndio umejenga, sasa sisi tuna surrender tu. Ukisema hivi tunafuata tu, kanisa imekuwa mateka kwako. Nimekuletea ujumbe siku ya leo. Ujumbe unasema nini? Asisiki, Mungu anaelekea kufanya nini? Na Mungu akichoka na wewe, tutapata elder wengine, maana hata utakuwa kwa uchaguzi. Kuna wimbo tutaimba ya mwisho, alafu tutaweka maua mahali,
na Mungu atakuwa amemaliza na sasa tutakuwa na nafasi ya kuwa na elders wengine. Sijui kama mnanielewa, si lazima tuseme kila kitu. Mungu anaelekea kufanya nini? Siwasikii. Mungu anaelekea kufanya nini? Haiwezi kuwa ati mtu mmoja peke yake ndiye anajua kazi kwa hii kanisa. Hapana. Hata wewe unaweza kuwa mshiriki ukakaa tu na ukahubiriwa na ikawezekana na hakuna kitu itaharibika. Kanisa haikuanza na wewe na haitaisha na wewe. Wewe saidia kazi ya Mungu. Wengine wakichaguliwa usiseme, wacha vijana waendelee, wacha sisi tukae kando. Unakaa kando kwa kazi ya Mungu. Nimekuja kukuambia wewe unaekaa kando kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Sina maneno. Nilikuja tu kusema Mungu anaelekea kuchoka. Wizi wa sadaka. Wizi wa sadaka na zaka. Wizi, theft. Mungu anaelekea kufanya nini? Kuna wale wanaibia kwa shamba, hawaileti kanisani. Kuna wale wanasanya, wanaiba. Wale wanakusanya, wanaiba na kuweka kwa mfuko. Tumekuja kuwaletea message leo kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Na ikionekana hakuna njia ingine, Mungu akichoka na watu tangu zamani, anapunguza ama anamaliza. Wengine mnafanya mikakati ya ujenzi wa makanisa, kumbe ni wizi. Arambe ni kubwa lakini kanisa haisongi. Tumeita wanasiasa, tumesanya pesa nyingi. Alafu block line moja inawekwa tu na simiti. Alafu nasema tumemaliza. Ripoti ikiitishwa haikuji. Tumekuja kuwaletea neno la Mungu siku ya leo. Maana hizi kazi huwa za wanaume. Utakuta wanawake sana wakihusika kwa hizi kazi. Hizi kazi ni za wanaume za ujenzi. Nimekuja kuambia kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Kanisa inajengwa na kwingine kwako inajengwa. Yani wewe na wanao supply vitu ya ujenzi, mnajuana hata mnasalimiana. Pengine hata wewe ndio una supply kanisa. Kanisa inajenga, wewe ndio unaleta simiti, unaleta mchanga, tunasanya sadaka, watu wanatoa pesa, lakini kanisa haisongi. Miaka na miaka tumekuletea ujumbe siku ya leo kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Siwasikii. Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Na atachoka na hiyo mambo. Yani kanisa itakaa hivyo miaka ngapi? Kazi ya Mungu haina pesa kwa sababu watu hawatoi zaka na sadaka. Wameimbiwa mpaka kila siku tu saa ya sadaka, leteni zaka kamili galani. Yani mpaka unaijua mali yako sasa na hujatoa. Alafu nasema, sasa tunatoa na hujatoa. Nimekuletea message kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka na uongo wako. Sasa tunatoa, we ulitoa nini? Unajua hiyo kikapu inaweza kuwa haina kitu? Alafu nasema, sasa tunatoa. Wiki mzima unapanda pikipiki kwenda huku kwenda huku. Wiki mzima uko kwa mtandao unachangia siasa. Kazi ya Mungu ukija, mtu mzima mwenye akili timamu unatoa shilingi 10, shilingi 5. Unajua ilifika mahali ikabaki sisi peke yetu ndio tuna mashilingi. Hakuna biashara ingine ina mashilingi. Hakuna biashara ingine ina mashilingi. Hata wenye switi wanauza shilingi 5-3. Alafu shilingi moja moja zinabaki kanisani. Ninyi mnaotuletea mashilingi ambayo wengine hawatumii, Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka na nyinyi. Na siku moja hamutafika na hizo shilingi kanisani. Tutoe pesa ya maana, kazi ya Mungu isonge wapi? Si mnaona hata Zakayo huyu kutoka Sugoi anapandisha yake kila siku, si ndio? Si mumeona anapandisha yake? Kwa sababu haitoshi kuendesha serikali. Serikali ya Mungu hapa inakwama tu, inakwama tu. Alafu mnataka kubembelezwa. Hata leo wamesema tutatoa sadaka baada ya mahubiri. Na kuna mtu amekaa mahali, atatoa kidogo kabisa ama apangi kutoa, atapita pita tu. Utafikiria anaenda kutoa, kumbe anaenda huku, anaenda huku. Nimekuja kuambia kwamba Mungu anakuona na anaelekea kufanya nini? Sijawasikia. Mungu anaelekea kufanya nini?
Mungu anaendelea kuchoka. Anaelekea kuchoka. Najua kuna wengine wanadharau wachungaji kwa sababu una hela ama una uhusiano na viongozi wetu. Unadharau sisi pastors, mnatudharau kwa sababu pengine wewe ni mtu unajuana sana na wakubwa wetu kwa ofisi ama pengine una pesa kuliko sisi. Sisi hapa hatukuitwa kutafuta pesa, hata hatunaanga pesa. Lakini tumewekwa mafuta. Tumepakwa mafuta. Tunaweza kuwa hatuna kitu. Tunaweza kuwa kiatu ni moja na suti ni moja, lakini tumepakwa mafuta na wewe na pesa zako hujapakwa hata arimis. Na watu wanaudharau wachungaji kanisani haikuangi kina mama sana na watoto. Mara nyingi ni wazee. Kwanza mtu amesoma ana degree moja tu, degree moja. Anakimbia naye na Kiingereza mingi kwa kanisa yenye hata watu hawatumii Kiingereza. Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Wafanyikazi wote ni wa Mungu. Wewe ni wa Mungu, mchungaji ni wa Mungu. Ukiheshimu kiongozi maisha itakuwa afadhali. Lakini nyinyi ambao imekuwa ngumu, maana mnatupimanisha, huyu pastor hajasoma sana, huyu pastor hajui kitu, ule pastor afadhali, hatutaki huyu pastor, tunataka yule. Umegeuka Mungu eh? Wewe umeanza kuita watu. Ati huyu pastor atoshi kanisa yenu? Kwani kanisa yenu ni provincial ama ni national? Nimekuja kuambia nyinyi wenye mnafikiria kanisa yenu iko kategori fulani, Mungu anaelekea kufanya nini? Asiwasikii, Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu anaelekea kuchoka. Mungu anaelekea kuchoka. Kuna wengine wanaishi kanisani kana kwamba mambo ya kanisa hayawahusu. Wazee wakiitwa hawaji. Kiongozi akisimama aseme Adventist men wote tukutane baada ya mahubiri, yeye na mke wake na watoto wanaelekea nyumbani. Nasema sasa wazee waliambiwa wabaki. Ule mzee anaenda ni mzee ama? Yaani kazi ya Mungu hawataki kuhusika. Tumekuja tu kuambia kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Hawasaidii kazi kanisani, hawasaidii kwa hali, hawasaidii kwa mali. Tumekuja kuambia kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Kisoma Luka 12 mstari wa 20 na 21. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia yule tajiri mpumbavu. Mungu akamwambia kwamba we mpumbavu, usiku wa leo. Tajiri mpumbavu akaambiwa usiku wa leo. Tajiri mpumbavu akaambiwa usiku gani? Wa leo. Kwa sababu akilima alisahau Mungu, akipalilia akasahau Mungu, akivuna akasahau Mungu, akijenga magala anasahau Mungu, kazi zote anasahau Mungu. Saa ile sasa anakaa na starehe, wacha ni kule maisha sasa, wacha ni kule maisha. Mungu akamwambia nimechoka, nimengoja sana, nimechoka. Na usiku wa leo nimechoka na wewe, sitaki ikipambazuka ukuwepo. Luke chapter 12 verse 20. Alafu verse 21 anasema, this is how it will be for whoever stores up things for themselves but is not rich towards God. Alikuwa mpumbavu, maana muda wake wote na mali yake yote alijistareesha, lakini hakufanya kazi ya Mungu. Alivyozidi kufaulu ndivyo alivyozidi kumsahau Mungu. Mungu akachoka kusubiri sadaka yake. Mungu akachoka kusubiri kutumika kwake. Na Mungu alipochoka naye akamwambia usiku gani? Akamwambia usiku wa gani? Akamwambia usiku wa leo nimechoka na wewe. Nimekuja kuambia watu wa Mungu, sina maneno mengi. Nimekuja tu kuambia kwamba Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu anaelekea kuchoka. Mungu anaelekea kuchoka. Mungu anasubiri pesa zetu ziajiri GMPs,
lakini tunatoa kidogo kidogo mpaka unasikia ati Adventist Men Union yote walikutana alafu tukaajiri GMPs wawili. Sisi wote tukaajiri wawili. Sijui kama hiyo ina make sense ati sisi wote tukaajiri wangapi? Na kuna watu hapa wanaweza wajiri watano peke yao. Lakini sisi wote plus hao tukaajiri GMPs wangapi? Wawili. Sini vizuri tujue Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu anaelekea kuchoka. Atasema kama ni nyinyi ndio nategemea niwe na GMPs. Nafikiri karibu nitachoka. Yaani Mungu anasubiri awe na GMPs anasema, "Hey, Adventist men wamekutana Kapsokwony. Wacha nione tutapata GMPs wangapi?" Ombi langu ni kwamba Mungu asichoke nasi siku ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Alipochoka na yule tajiri, alifunga mambo yake usiku huo huo na mali yote aliyotafuta kwa bidii akaiacha. Najua mimi kama mchungaji nimezika watu wengi kwa mazishi na nimechunguza sana majeneza, haina mifuko ndani. Sijui kama nyinyi mmeangalia majeneza? Haina mifuko ndani. Hainanga mifuko. Majeneza haina nini? Hakuna kitu unaenda nayo. Na nguo tu huwa unavalishwa kwa sababu watu watakuja kuangalia ndani. Kwa hivyo hizi mali yote tunaye tutaacha. Kila kitu tulio nayo tutafanya nini? Tutaacha. Wacha imtumikie Mungu. Mungu alipochoka na Waisraeli, aliwapeleka Babiloni kwa miaka 70. Na katika kitabu cha Ufunuo 3, kuanzia mstari wa 14 ujumbe wa kanisa la Laodikia. Na sisi ndio kanisa la Laodikia, ni kweli ama si kweli? Mungu anasema kwamba, ninajua habari zenu, ninyi si moto na ninyi sio nini? Si baridi, ninyi ni vuguvugu. Na anasema kwamba kwa sababu ninyi ni watu vuguvugu, nimechoka, na nikichoka na ninyi anasema nitafanya nini? Nitawatapika. Mtu akitapika anafurahia ama amekasirika? Amekasirika, anasema nitawatapika. Nimekuja kuambia kwamba Mungu anaendelea kuchoka na uvuguvugu wa Waadventista, baadhi ya Waadventista hapa kanisani. Mungu anaelekea kuchoka. Anasema nimeangalia moto hamko, baridi hamko, anasema mimi ninachoka. Ninachoka. Mungu anaelekea kuchoka. Kisoma Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9, 2 Peter chapter 3 verse 9 inasema the Lord is not slow in keeping his promise. Mungu hakawi kutimiza ahadi yake jinsi wengine wanavyodhania kukawia, bali anavumilia ili sisi wote tufikie toba. Mungu angekuwa amechoka na sisi zamani, lakini anavumilia. Lakini Biblia inasema hatavumilia milele. Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Mungu anatusubiri tutumike. Mungu anasubiri na hata subiri milele. Anachoka na sisi kushikilia mpango wa kando. Mungu anajua una mpango wa kando mahali. Unakuwa mjeuri kabisa, unapotea, unazima simu, upatikani. Mungu anaelekea kufanya nini? Sauti imepungua kwa mara ya kwanza tangu nianze haya mahubiri. Sauti imepungua kwa mara ya kwanza tangu nianze hii mahubiri. Iko nini wa Adventista? Nasema ukiwa na mpango wa kando, Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Anachoka na Waadventista wanaokunywa pombe na sigara na anasa zingine. Na wako ni Waadventista, lakini wakikutana na marafiki kwingine wanakunywa pombe. Mungu anaelekea kufanya nini? Anachoka na sisi kuleta vita na vurugu nyumbani. Wanaume wanapenda vita nyumbani sana. Mume na mke wake vita na kelele na nini. Mungu anaelekea kufanya nini? Kuchoka. Na atatoa mmoja hapo. Anajua nani anasumbua sana na atakuja kutoa. Na hajashindwa. Hajashindwa. Nyinyi endelea tu kupambana wewe na mke wako. Endelea tu.
Mungu anapima na atatoa mmoja. Maana akitoa mmoja vita inaisha ama haiishi? Mungu anachoka na sisi kuvunja sabato sababu ya pesa, vyeo na mitiani. Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu anachoka na sisi kuwa manafiki. Anachoka na sisi kutohusika. Anachoka na sisi kuchanganya kanisa na mafundisho ya uongo. Watu wazima tu umekaa kanisani, umesoma page moja ya Ellen G. White, sasa unafikiria kanisa imepotea. Piga kelele kabisa, unafikiria kanisa imepotea. Wacha nikuambie, kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo. Christ is the head of the church. Na hii kanisa haitapotea. Ingawa ina unyonge, ingawa inaonekana ina yumba yumba, hii ndio gari itafika Zayuni. Kama kuna Waadventista waseme amen. Mtu anaanza kuangaisha watu, oh logo iko na msalaba. Tangu lini sisi tulikuwa na shida na msalaba? Mimi nauliza, tulikuwa na shida na msalaba? Kwani Yesu aliangikwa juu ya kitu gani? Na wauliza, Yesu aliangikwa juu ya kitu gani? Sasa msalaba ikiwa kwa logo inakusumbua nini? Si msalaba ikae hapo. Na hata jinsi ikikutana waitengeneze ikue kubwa kidogo. Oh, ile logo ya zamani ndio mzuri. Logo gani ya zamani? Ile malaika watatu wamekaa. Hata ujui ni malaika. Watu wakiangalia wanauliza, na hii ni NGO ama ni kanisa? Na unajua Biblia inasema, ukisoma ile amri ya pili inasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa chochote wapi? Duniani, wala chini, wala mbinguni na juu. Malaika wako mbinguni ama hawako? Na kwa hivyo kama una sanamu ya malaika wanafly, si hiyo ni sanamu? So kwa nini unapenda hiyo logo kuliko hii ingine? Tutumie akili saa zingine. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unasumbua kanisa. Oh, sasa mambo ya Trinity. Si ukuje kama gambo tukupee degree ya theology. Uache kuangaisha watu. Oh, Trinity. Shida ya Trinity nini? Ilianzia Catholic. Sasa, Catholic walikuweko kabla sisi tuanze 1863. Catholic wanaamini Biblia. So, tuachane na Biblia. Oh, mumenyamaza. Ama ni nyinyi ndio offshoot. Mimi nawauliza, tuachane na Biblia. Catholics wanaamini Yesu alizaliwa. So tuache kuamini. Tuache kuamini. Imani kwamba Yesu alizaliwa ni ya kikatoliki. Tuachane nayo. Hayo ni mafundisho ya kikatoliki. Ujinga nayo. Na unakuta mtu mzima anaelekea kabisa na mafundisho anatumiwa na wazungu. Amebeba mapamphlet. Ukimuuliza swali zaidi ya hiyo hawezi kujibu. Na nyinyi wazee mnakaa kwa church board, mnaacha mtu anadanganya kanisa kila siku, na kuna section ya kanuni inasema muondoe ushirika. Lakini kasichana kadogo kakipata mimba, hata hakujua, pengine damu ilichemuka kidogo, mnatoa ushirika na speed. Lakini mtu anaangaisha kanisa na mafundisho ya uongo, mnavumilia. Mungu anaelekea kufanya nini? Asiwasikii. Mungu anaelekea kufanya nini? Mungu anaelekea kuchoka. Kama mtu ujisikii na SDA, this is a free country, enda anzisha yako. Sijui kama tuko pamoja watu wa Mungu? Sijui kama tuko pamoja watu wa Mungu? Mungu anaelekea kufanya nini? Ufunuo 22 mstari wa 11 inasema, mwenye kudhulumu azidi kufanya nini? Na mwenye kutakaswa aendelee kufanya nini? Wakati hiyo neno litasomwa, Mungu atakuwa amefanya nini? Amechoka. Wakati maneno hayo yatatangazwa, na sio CNN, KBC, NTV, Citizen, maneno yao yatakapotangazwa, Mungu atakuwa amechoka na wanadamu. Lakini kabla ya wakati huo, mimi nampokea Yesu siku ya leo. Haleluya. Kabla ya wakati huo, leo ninatoa mali yangu kwa Yesu. Haleluya. Kabla ya Mungu kuchoka, leo sadaka zangu zitasaidia GMP. Haleluya.
Kabla ya Mungu kuchoka, leo zaka yangu itaenda kufanya kazi ya Mungu. Hallelujah. Kabla ya Mungu kuchoka, leo ninajitoa tena mbele ya Mungu aweze kunitumia. Hallelujah, watu wa Mungu. Ni wakati wa kujitoa mbele ya Mungu. Kabla Mungu hajafanya nini? Siwasikii, kabla Mungu hajafanya nini? Hajachoka. Kama unapenda maombi maalum Mungu asichoke na wewe, unasimama hapa mbele. Wachungaji wako wa kutosha watatuongoza kwa maombi. Hallelujah. Sadaka kwanza, alafu unakuja kusimama hapa mbele ili Mungu aweze asichoke na sisi. Hilo ndio ombi letu. Sijui kama tuko tayari. Naamini tuko tayari, si ndio? Kwa hivyo tutaimba wimbo, Yesu akuita, akuita wewe uje lini? Uje leo, uje leo, kwani kusita kuita wewe, unatanga upeo. Haya, viongozi wa nyimbo mtanisaidia nisije nikaharibu mambo. Yesu akuita, akuita wewe, mchungaji Odhiambo, I know you know this better than me. Yesu akuita. So tunatoa sadaka, sijui kama tumeelewana. Tunatoa sadaka na wale wanapenda maombi maalum kama mimi, ili kwamba tuweze tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo aishie mahali pa juu mbinguni, asante kwa wito wa kipekee ambao umetutolea mchana wa leo, ya kuwa hivi karibuni utaamua na tutaona kwa matendo ya kuwa tayari umechoka. Lakini kwa sasa kuna mwanya tu mdogo ambayo umetupatia. Kwa maana matendo yetu hayaambatani na mfumo wako. Kuonekana kwetu, kuishi kwetu, kuongea kwetu, kula kwetu, kuvaa kwetu, inakana kurudi kwako Yesu mara ya pili. Tunaomba hakikisho ya kipekee ya kwamba bado uko katika makao makuu huku ukitawala maisha yetu. Yesu, tawala maisha yetu kwa vyovyote vile, kwa kona hivyo vyote ambayo hatujaajibika. Tunaomba ushindi wa kipekee. Amina. Yesu, utushindanie vita hii, kwa maana ni vita ya kiroho. Wewe ni mkuu, wewe ni Mungu wa majeshi, wewe hushindwi, lakini kwetu sisi ni wanyofu. Nguvu hiyo Bwana wetu, tunaomba kwa vishindo ipate kututawala. Tunapotoka hapa Yesu Kristo, tutoke ikiwa tumekata kauli ya kwamba sisi ni wadawamu daima. Amen. Na sio wakati wote ule, wakati wa kupokea wewe Yesu ni wakati huu. Hebu rudia moyoni mwetu ili tupate kutujaza katika safari ya kurudi nyumbani. Ndugu na dada wanaotuona baada ya haya yote, wapate kuona mabadiliko ya kipekee. Wapate kuona kutembea kwetu kumebadilika. Yes. Wapate kuona kuishi kwetu kwa ujumla umebadilika. Amen. Kila kitu katika maisha yetu tunajikabidhi chini ya utawala wako. Na baada ya hayo yote Bwana, hata yale mali ambayo imekabidhi mikononi mwetu, tuyabebe taratibu na yapate kutulia chini ya utawala wako. Amen. Pokea shukrani. Asante kwa wana na binti zako ambao wameweka hatua moja mbili na wakafika hapa. Kila moja ana mzigo ambao yeye mwenyewe ndio anayejua pamoja na wewe. Tunaomba ebu mizigo hiyo yote Yesu Kristo yatulizwe chini ya utawala wako. Amen.